nashukuru nyinyi watu wa Malindi kwa ajili mnapendana. Nimeona Wameru wako hapa, Wakamba wako hapa, Wajaluo wako hapa, Wakikuyu wako hapa, Kenya yote iko hapa. Lakini tunajua wengine wanataka kuleta utengano. Wanaenda, wanakuja Nairobi, wanaanza kusema vile ni wale. Vijana wewe, oye. Sisi kama wa Kenya hatutaki tutengwe. Wanasema ingawa Nairobi iko na makabila 42, wanasema kabila tu moja inayofaa kupata uongozi wa Nairobi. Mimi nataka kusema hivi. We cannot accept kugawanywa kwa ukabila. Kama kuna watu ambayo wako na haki kuishi Nairobi ni wa Masai, kwa ajili ardhi ya Nairobi ilikuwa ardhi ya Wamasai upande moja, na upande mwingine hiyo ardhi ilikuwa ardhi ya Wakamba. Sasa kama kuna watu ambao wako na haki kusema wanataka wawe viongozi wa Nairobi ni Wakamba na Wamasai, wengine kusema wanataka kuja Nairobi, hatuwezi kubali. Nataka kuongeza hivi, tuko na ile commission ya Cohesion ambaye inalindwa na the former speaker. Sijui kazi gani anafanya. Kwa jini kama ilikuwa Ladwa, alikimbia. Wakati ilikuwa Morocco, alikimbia. Wakati ilikuwa Mudama, alikimbia. Lakini wengine wakiongea maneno ya kugawa wa Kenya, hakuna chochote wanafanya. Na mimi nataka kusema hivi, kama Ole Kaparo ameshindwa na kazi, atoke. Kuna Wakenya wengi ambao wanafanya hiyo kazi. Mimi nataka kuwashukuru. Kifika Monday, tafadhali asubuhi na mapema tutoke. Kura ya kwanza Mtengo, ya pili Mtengo, ya tatu Mtengo, ya nne Mtengo, ya tano Mtengo. Mtengo, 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 Mtengo. Asanteni sana na Mungu awabariki.